Mimi naathirika manake kazi yangu waga nafanyia biashara ya watu kutoka Tanzania. Nasema customer zangu wameogopa kuja. Kwa sababu wanajua Eastleigh kuna shida. Sasa nimeathirika. Kwa hivyo serikali angalie suluhu. Hawa wajeruzi watafutia palingine kama kiwanja sababu ni binadamu. Na sisi nayo tuendelee na kazi ya, na kazi yetu. Mimi napenda amani irudi pamoja tuendelee tufanye kazi.